hali gani mwana michezo mwenzangu popote pale ulipo, karibu tena katika chaneli yetu. Kama bado huja subscribe chaneli hii, cha kufanya yani kubonyeza subscribe button iliyopo chini ya video hii, lakini pia hakikisha unabonyeza hicho kikengere ili usipitwe na taarifa zote za kimichezo takazo kusogezea hapa katika chaneli yako pendwa kabisa ya kimichezo. Bwana, hapa tunakupa taarifa zote za kimichezo ambazo zinaendelea kujiri katika kipindi hiki cha dirisha kubwa la usajili. Bwana, mambo yameendelea kuwa moto kweli kweli ndani ya klabu ya soka ya Da Yanga Africans, ambapo baada ya kuondoka kocha Professor Nasreddine Nabi, lakini pia kocha msaidizi na kocha wa viungo wa klabu ya soka Yanga, bwana, siku ya leo klabu ya soka Yanga wametoa tamko kubwa kuhusu nyota wao mwenye speed kali Tuisila Kisinda, ambaye amepewa mkono wa kwaheri ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Bwana, ni maandalizi makubwa kabisa kuelekea katika msimu mpya wa NBC Premier League, lakini pia maandalizi ya michuano ya kimataifa, ambapo klabu ya soka Yanga watashiriki michuano ya klabu bingwa. Bwana, klabu ya soka Yanga imefikia uamuzi huo ili kuhakikisha wanarudi kwa kasi kabisa na kuwa na kikosi bora ambacho kitaweza kuleta ushindani mkubwa katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Bwana, Tuisila Kisinda kwa sasa sio sehemu tena ya kikosi cha klabu ya soka ya Yanga. Ukiangalia performance ya Tuisila Kisinda tokea amerejea kunako klabu ya soka ya RS Berkane, ni mchezaji ambaye amekuwa na kiwango cha chini zaidi kulinganisha na baadhi ya nyota ambao wapo katika kikosi cha klabu ya soka ya Yanga.